ya raia walifurika kwenye barabara iendayo uwanja wa ndege wa kimataifa kuikaribisha timu ya taifa. Wachezaji wa timu Leopard hao wanarejea nyumbani baada ya kuichapa Jamaica tarehe 30 mechi katika mchezo wa fainali uliowapa tiketi ya kushiriki michuano ya kombe ya dunia. Ushindi huu wa bao 1-0 unakata kiu ya miaka 52 tangu nchi hiyo ishiriki kwa mara ya kwanza. Raia hao wenye vaa rangi ya bendera ya taifa walishindikiza msafara huu kwa miguu hadi kwenye jengo la bunge ambapo walipokelewa na Rais Tshisekedi pamoja na viongozi wengine serikalini. Tunajua haikuwa rahisi kwa wachezaji wetu. Nilikuja kuwashukuru, kusema kwamba wanaweza kuendelea hivi, kwamba haishi kwenye kufuzu, wafanye vizuri zaidi kwenye kombe la dunia, haswa katika mechi yetu ya kwanza dhidi ya Ureno au Portugal. Nimekuja kupokea timu yetu ya Leopards. Tuna furaha sana kwa sababu tumefuzu kwa kombe la dunia. Moi d'ailleurs, depuis que je suis né, je ne savais. Mimi tangu nimezaliwa sijawahi kushuhudia timu yetu ikifuzu kombe la dunia. Nilisikia tu tuliwahi kuchapwa goli 9-0. Walitufedhesha sana, na ushindi huu dhidi ya Jamaica na kufika kwa Leopards Kinshasa ni furaha kubwa. Ici à Kinshasa, où j'ai passé, c'est une joie immense. Rais Tshisekedi ambaye aliahidi zawadi nono wakati wa michuano hiyo amesisitiza kuwa mbali na malipo ya kawaida kuna bonasi ya ziada kwa mashujaa hao. Alors nalingina yebisa ba Leopard boye na lakaka bango soki bamemi biso na mondial. Nilitaka kuambia Leopards hivi, niliwaahidi kwamba ikiwa watapeleka katika kombe la dunia, serikali itafanya kila wanalotaka. Ninachoweza kuambia ni kwamba hivi kila mchezaji ana gari na nyumba, hayo ndo yako tayari. Kisichojulikana ni pesa, watapewa kando kama kawaida. Oyo yebanite kozala ba prime na bango, oyo tomesana kopesa bango pona kosepelisa bango, ko remercier bango. Katika sherehe nyingine ambayo yaliandaliwa Ikulu, Rais Tshisekedi aliahidi pia kushiriki kwenye mechi ya kwanza ya DRC dhidi ya Portugal huku Marekani. Lakini muda huu wa kupokea timu la taifa, wanasiasa waliuchukua kama fursa hii ya kusambaza ujumbe wao wa kisiasa wakimtakia rais wa jamhuri muhula wa 3, huku vijana wengi waliokuwepo wakitaka kuachiliwa kwa waziri wa zamani wa sheria Constant Mutamba ambaye tayari amefungwa jela kwa miezi kadhaa, ingawa amekuwa akitangaza kutokuwa na hatia, tabia ambao waangalizi kadhaa walilahani kwa sababu hapakukuwa mahali pa kampeni za kisiasa. Mwishoni, wachezaji na mashabiki walijiburudisha na muziki. Jina langu ni Mbelechi Msoshi kwa niaba ya michezo ya idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Afrika, Kinshasa.